Ninawasalimu wapendwa nyote katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Matumaini yangu kwamba nyote umeshinda salama, na ikiwa nyote ni wazima, basi sifa na utukufu vimerudilie Kristo. Ni muda ambapo tunakaribia kuweza kulitoa neno la Mungu. Ninakukaribisha wewe ambaye uko karibu na simu yako, ili kwamba uweze kututega sikio kwa kipindi hiki cha neno la Mungu. Niweze kujitambulisha kwa ufupi. Ninaitwa Pastor Mapenzi Karangu Gentil, nikiwa kwa sasa matembezoni South Africa. Nyumbani ni Uvira hapo Kongo, nikiwa mtumishi katika kanisa la El Shaddai Gosheni pa Mulongwe. Karibuni kwa neno la leo. Tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Sifa na utukufu vikurudilie daima. Mchana wa leo umepita kwa amani na salama, na umetuhifadhi kiroho kama vile kimwili. Ni muda ambapo tunasimama ndani ya walio wako pamoja na wana wako, ili kwamba tuweze kuyazungumza yaliyo yako. Umetulinda, umetuchunga, umetuficha na kila chochote ambacho kingeliweza kutuangamiza, lakini mkono wako uliohodari uliweza kusimama na kuweza kutupigania. Kama isingelikuwa wewe, ni nani ambaye angeliweza kutuwezesha? Kama isingelikuwa wewe, mimi ningelikuwa wapi? Kama isingelikuwa wewe, huyu baba angelikuwa wapi? Kama singelikuwa wewe, huyu mama, huyu kaka, huyu dada, hata watoto wadogo, tungelikuwa wapi sisi? Maadui wangeliweza kutuangamiza tukiwa hai. Maadui wangeliweza kutuangamiza tukiwa wazima tukiona, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu umesimama ajili yetu. Umetupigania na kuweza kutuimarisha imara. Asante sababu uko pamoja nasi na utaendelea kutuhimiza pamoja nasi. Programu ya neno lako tunaisimamisha kama bendera ya ushindi, nikiamuru ya kuwa uanze pamoja nasi kama vile Alfa, uendelee pamoja nasi kama vile Emanueli, na ufike kwa mwisho pamoja nasi kama vile Omega. Sifa, heshima na utukufu vikurudilie daima, na umnufaishe huyu baba, huyu mama ambaye anakwenda kusikiliza neno lako, angalau lipate jambo la kuweza kumujenga na kumufunza na kumuelimisha, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo tuomba na kushukuru hivyo daima, amena. Ndugu mpendwa, kama nilivyokuambia, ni muda ambapo tunakuja kulisikiliza neno letu la jioni ya leo. Na neno letu la jioni ya leo tunalipata katika kitabu cha Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo, mlango wake mkubwa wa 11. Tunaanza mlango mdogo 28 mpaka kumaliza hadi 13. Kwa pamoja tunaweza tukasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ndilo neno la Bwana. Amena. Mpendwa katika Kristo, ambao unanifuata, ambao unanisikiliza kwa sakamana hizi, tunazungumza neno ambalo linasema kuita. Hiyo ndiyo topic ambayo tunaenda kuianza leo. Neno kuita ni tamshi la Kiswahili. Kuna lugha mbalimbali ambazo zinaweza zikafafanua kuita. Tunapozungumza kuita, inasikilika ya kuwa kuna hisia fulani au tendo fulani nalofanyika na mtu fulani kwa kuweza kumhusisha mtu mwingine kuweza kumfuata. Hiyo inaonekana kuwa ni kuita.
Kuna mara mtu anaweza kaita kwa sauti. Kuna mara mtu anaweza kaita kwa tendo fulani, yani geste fulani. Na ile yote inakuwa inawakilisha namna ya kuweza kuita ama kuvutia mtu mwingine kuweza kuja kwako. Haleluya. Na mahali hapa ambapo tunasoma ni Yesu Kristo ndiye anazungumza wakati alipomaliza kuwaombea wanafunzi wake. Na huko anazungumza, anasema ya kuwa njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Haleluya. Yesu anaita, anasema njooni kwangu nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitaweza kuwapumuzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo fulani ambayo nitakupa mpendwa, yatakayoweza kukuelewesha jambo fulani ajili ya kuweza kuita. Hauwezi kumuita mtu yeyote pasipo sababu. Ni lazima kwamba utakapoweza kumuita mtu, unatakiwa uweze kuwa na sababu fulani ambayo itakayokufanya ya kuwa uweze kumuita. Na utakapoweza kuita mtu, lazima yule mtu utakayemuita uweze kuangalia ni mtu wa namna gani unayestahili kumuita. Bwana Yesu atusaidie. Acha tutafakari kidogo ili andiko. Yesu anasema ya kuwa njooni kwangu ninyi nyote. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka kwamba uweze kuelewa. Yesu Kristo aliweza kuwaita watu mbalimbali. Yesu Kristo aliweza kuwaita watu wote. Hakuweza kuwabagua. Hakuweza kuchagua kabila. Hakuweza kuchagua rangi. Hakuweza kuchagua taifa fulani. Lakini anasema kwa tamshi lake la kwanza akisema kwamba njooni nyote. Haleluya. Ina maana hata wewe ambaye unayenisikiliza, Yesu anakuita. Haizuru kabila lako, haizuru jamaa lako, haizuru lugha yako, haizuru rangi ambayo unayo, lakini Yesu anasema ya kuwa njooni nyote kwa Yesu Kristo. Yana anasimama mpaka leo bado angala anaita Bwana wa kanisa. Anaita yule ambaye anayeweza kusikia, afungue mlango na aweze kumupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pointi B ambayo iko ndani ya ile andiko. Alipoita njooni nyote kama tamshi la kwanza, nikakamata pointi B ambayo inasema njooni nyote. Akaongeza pointi B akasema msumbukao na wenye kulemewa. Haleluya. Hili jambo ninalipenda na ninatamani ulisikilize kama jinsi hata na mimi ninavyoweza kulisikiliza na kulitafakari. Wakati anapozungumza njooni nyote, yani hawabagui watu, ingawala taifa, ingawala lugha, ingawala nchi yoyote ile. Lakini akaongeza akasema msumbukao na mizigo mizito. Hiyo ndiyo pointi ya pili ambayo nataka uzingatie. Kwa nini aliita watu wote? Kwa sababu Mungu hana upendeleo. Sasa katika wale watu wote ameweza kuwaita akina nani? Bwana Yesu atusaidie. Katika wale watu wote ambao hawabagui, ameweza kuwaita wale ambao ni wenye kuchoka. Bwana Yesu atusaidie. Ameweza kuwaita wale ambao wamechoka. Watu ambao wanasumbuka. Watu ambao wamelemewa na mizigo mizito. Hao ndio Yesu Kristo ameweza kuwaita. Jambo lingine la tatu, akaonyesha sababu ya kuweza kuwaita. Akasema ya kwamba mutakapokuja kwangu na mizigo mizito, mimi Bwana wenu Yesu Kristo nitaweza kuwapumuzisha. Sifa kwa Bwana. Ina maana kama nilivyokuambia, hauwezi ukaita bila malengo. Hauwezi ukaita bila sababu. Kristo anaonyesha sababu ya kuweza kutuita
ni ili kwamba uweze kutupumzisha, ni ili kwamba uweze kuchukua mizigo yetu, ni ili kwamba uweze kutupatia raha, ni ili kwamba uweze kutupatia furaha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza kidogo kwa jambo la pili ambalo anaonyesha wenye kulemewa na mizigo mizito. Kuna mizigo mizito ambayo unayo, kuna mizigo mizito ambayo ninayo. Hiyo ndiyo Yesu anatamani ya kuwa tuweze kumupelekea. Ndio kwa maana Yesu anatuita kwamba tuweze kumwendea. Ndio kwa maana Yesu anatuita ya kuwa tuweze kumkimbilia. Mizigo hiyo mpendwa ni ya aina mbili. Aina yake ya kwanza, kuna mzigo ambao unaohusu maisha yako ya kiroho. Yaani nikitamka mizigo ya dhambi, wewe ambaye bado unaishi ndani ya dhambi, wewe ambaye bado unatenda dhambi, wewe ambaye unatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe ambaye unayatenda yasiyompendeza Mungu, wewe ambaye unayatenda yasiyoweza kupendeza wanadamu wengine, Yesu Kristo anakuita. Yesu Kristo anakualika. Yesu Kristo anakuita. Anatamani umkubali, anatamani umupokee, anatamani umtumikie, anatamani utubu dhambi zako, usiweze kuishi katika dhambi unazozitenda kila leo. Bwana Yesu atusaidie na tuhurumie sana. Yesu anasema, njoni nyote ambao mumechoka na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Kwa huo mzigo wa kwanza mpendwa, kuna watu ambao hawachoki katika kutenda dhambi. Mara ngapi ambapo umeweza kutenda dhambi? Mara ngapi umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Hakuna kitu ambacho hakichoshi chini ya jua. Ukitenda kitu muda mrefu, ukitenda jambo kwa siku nyingi, kuna mahali lazima ufike. Lazima roho ikuambie, nilivyotenda uzinzi inatosha, nilivyotenda zina, nilivyotenda washarati inatosha, lazima niishie hapa. Haleluya. Nilivyochawika, nilivyoroga inatosha, lazima niachie hapa. Nilivyosema uongo inatosha, nilivyowachonganisha watu inatosha, nilivyoenda kinyume na makusudi mazuri tofauti na vile Mungu anavyotaka. Haleluya, inatosha. Inatosha katika maisha yako, inatosha katika maisha yangu, inatosha katika maisha yako baba, mama, kaka na dada unayenisikiliza. Vile ulivyotenda inatosha. Ambia Mungu ya kuwa kusaidia, kurehemu. Inatosha ulivyotenda dhambi. Naye huo mzigo ambaye ni mzito, ambao tayari umekulemea, atakusamehe na kuweza kukupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Na mzigo wa pili, kuna mizigo ambayo tunayo, ambao ni mizigo nao yahusu maisha yetu. Kuna muda tunapitia mambo magumu, kuna muda tunapitia magonjwa, kuna muda tunapitia taabu, kuna muda tunapitia umaskini, kuna muda tunapitia majaribu mbalimbali ambayo yanatulemea usiku kama vile mchana. Nayo mara nyingine huwa yanatutoa katika makusudi ya Mungu, na hata tunajikuta ya kuwa hatuwezi kutatua jambo lile, hatuwezi kutembea vizuri, sababu mwili unakosa amani, sababu mwili unakosa uzima, sababu mwili unakosa afya nzuri. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Yesu anasema, wewe ambaye una shida za magonjwa, wewe ambaye una shida za taabu zinazokulemea katika maisha, wewe ambaye unayelia utasa, pokea kuzaa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mwenye magonjwa, na kutangazia uzima katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulinenewa laana, ninaiharibisha na kuifanya kuwa heri katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umenenwa kwa mabaya, ninayageuza kuwa mazuri na yaambatane na maisha yako tokea sasa. Sifa na heshima vikurudilie, sifa na heshima vikurudilie, sifa na heshima vikurudilie Kristo Yesu.
kwa sababu nakwenda kuyatenda, kwa sababu nakwenda kutukumbuka, kwa sababu nakwenda kumugusa huyu baba, kwa sababu nakwenda kumugusa huyu mama, kwa sababu nakwenda kumugusa huyu dada. Ninaachilia moto wa mbingu, nikiruhusu uzima, nikiruhusu uponyaji, nikiruhusu kila laheri, nikiruhusu baraka na mafanikio, nikiruhusu kazi zake kuendelea, nikiruhusu kile ambacho kimefungwa kifunguliwe katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Wewe ni Mungu muweza wa mambo yote. Asante kwa sababu unakwenda kuyatenda. Asante kwa sababu unakwenda kuyatimiza. Ninaomba kwa kila mmoja wetu abarikiwe na wewe na alindwe na wewe. Hata huyo ambaye yuko katika safari, Mungu muwezeshe, Mfalme mukumbuke, umufungulie milango, umufungulie njia, afikapo kwa amani na salama, akutukuze wewe, akusifu na akushangilie katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huduma zetu zilindwe na wewe, huduma zetu isaidiwe na wewe, ziongozwe na wewe, usiku kama vile mchana uwe ngao wa ajili ya maisha yetu. Asante sababu uko nasi Masia. Utukufu na heshima na mamlaka vikurudilie. Bariki kila msikilizaji ambaye sauti hii inavyoweza kumfikia. Mungu uweze kumbadilishia hali mbaya katika maisha yako, na uifanye kuwa nzuri. Waliomnenea mabaya washuhudie kesho akiwa katika heri. Asante Mungu, sifa na heshima na mamlaka vikurudilie milele hata milele. Amen. Asante mpendwa. Mungu wetu aweze kukubariki mahali popote na kwenda kutusikiliza. Utukufu na heshima na mamlaka vitokavyo kwa Mungu Baba wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo viambatane nawe katika maisha yako siku zote za maisha yako. Usimwache Mungu, lakini utembee sawa sawa na vile Mungu anavyotaka, na utaona kila laheri na ambatana na maisha yako. Mungu akubariki na akulinde na akutie nguvu katika kazi za kuweza kumtumikia. Amen.